Habari ya kutosha kwamba kuna wenzetu bodaboda hasa ambao wanafanya biashara ya pikipiki na wenye pia wanafanya mambo ya biashara ya Probox. Tuko na ushahidi wa kutosha kwamba wanasafirisha mifuko ambayo imeibiwa, wanatumika kusafirisha mifuko ambayo imeibiwa katika wilaya hii. Nataka nitoe onyo kali ya kwamba iwapo watapatikana, watashikwa na watakapiliwa na mujibu wa sheria, kwa sababu kesho kuna katiba, kesho kuna sheria. Ore, tumeanza uchunguzi na tumeweka maskari kila pembe ya wilaya hii usiku na mchana kufanya patrols. Wale wote ambao watakamatwa wakisafirisha mifuko ya WIS au bodaboda au Probox watashikwa vile nimesema. Najua ukipatikana na kifaa ambacho unatumia kufanya uhalifu, kama ni Probox imepatikana na pepa ng'ombe ya WIS na pikipiki, hatutawarudishia. Tutakamata, hatutawarudishia. Na natoa onyo kali wale ambao huenda wanafanya biashara kama hiyo, waache kabisa, wakome, kwa sababu Kenya kuna katiba, Kenya kuna sheria. Tumepiga marufuku mifuko yote kusafirisha usiku. Kwani mtu asafirishe mifuko usiku, mbuzi au ng'ombe usiku? Hiyo italeta kuna tu, anakuwa mshukiwa. Lazima mtu asafirishe mifuko na mbuzi mchana. Lakini mambo ya usiku itaonekana huyo mtu anafanya biashara ambayo si halali. Biashara ambayo ambatani sheria nje. Huenda yeye ni mhalifu ambaye anaiba mifuko na kusafirisha mahali pengine. Hiyo tumepiga marufuku kama kamati ya usalama. Lazima kuwe na barua kutoka kwa maafisa wa livestock iwapo anataka kusafisha mifuko hata mchana, lakini si usiku. Kwa majina naitwa David Kiblangat Keter, chairman Total Boda Boda Sacco ambao naitwa Tobosa. Aswa sana tumesikia kwamba wana boda boda pia tena wanasafirisha vitu kama kama ng'ombe, kama mbuzi ambao ni wawizi, ambao kwa kila stage pikipiki yote akija pale ikiwa mpya mpaka tutulishe chairman pia tena anaenda station, tunaandikisha majina zetu, tumeiprint, tumeziweka pale station ili ijulikane pikipiki fulani KMC fulani ni ya mtu fulani, ili disije tukapata pikipiki ambayo kosa imeibiwa ikiwa katika ndani ya sako zetu ama katika group zetu ama stage zetu. So sisi tunasema kwamba kama wana bodaboda tukipata pikipiki ambayo kwanza ni mgeni ambao tujui mwenyewe, tunaishika na tunapeleka station, alafu akabidhiwe sheria za serikali. Tukipata pikipiki yako kwanza inabeba vitu ya wizi, we ujue kwamba pikipiki yako iko katika hali hatari. Tunapeana ripoti kwa polisi na unashikwa na unapelekwa kotini. Ni Mary Mombi Karioki kutoka Kamara Ward. Kitu yenye ningependa kusema, ningependa kuambia serikali kwamba sisi wananchi wa Kamara sana sana huwa tunarara na mifugo yetu kwa nyumba. Na wakati huu tumeanza kuhofia tukiona na tukisikia mambo ambayo yanatendeka katika wilaya hii yetu, na sana sana wizi wa mifugo. Sasa ningependa kusema serikali ishikane na sisi wananchi na iweze kutusaidia ili tutoe mifugo yetu kwa manyumba, tuache kukaa na mifugo kwa nyumba, na sisi wananchi pia tusaidie serikali na hasa hawa wenye wanatuchukulia mifugo, wakituimbia mifugo, tutakuwa tukiwaelezea. Tukiona mtu mwenye ako na tabia hiyo ya wizi, tutakuwa tukishikana sisi tukiwa wananchi na kuwaelezea ili waweze kutusaidia.